Watu kadi na Eriko Mondi wakianza maufala hapa na madem, tunaamuka. Ilikuwa public. The reason why nataja hiyo jina ni juu ilikuwa public Instagram. Hata si tunaenda public Facebook, tunamwambia Eriko, hawa ni masis wako. One day utakuwa baba na utakuwa na kadem. Ako kadem katafanyiwa vile umefanyia madem wengine, na itakuwa solid. Hiyo time utakuwa umepika sabini. Hakuna mtu anajoli kwa comedian. Demtoi wako ndo socialite. Ile machozi wazazi walilia, utalia. Awezi tumia damu na integrity ya madem kutafuta likes za Facebook na Instagram. Ile noma iko hii Kenya ni ati wase wa gospel tuliekamkia katikati ya mguu. So tukianza kubonga tunakuanga wa relevant. Ini time ya kuwa wa radical. Unachora laini, unasema ini ya devo na ini ya God. Atu grow Facebook, tuna grow kingdom. Na kama mse mmoja naeza simama juu akona a million likes na mislead generation, pia si tutasimama atakaa tuko na 10 likes na tuambie generation hii ni ufala. Madema sees, usibow down juu jamani celeb. Usiingie kwa video umedunga ngodha. Junamsea amedunga trousers na mwagika. Wewe ndo unauza video, urudi moshada. Jamaa ende apewe do na YouTube at the expense of integrity. One day mtoi wako atakuja kukuona ukiwa uchi. Hakuna kitu taimwambia. Juu uli lose authority. Bwana sifiwe. Atmosphere imekuwa affected. Na devo si mjinga. Devo ameanza kufish church. Amerudi church fishing. Ashatuchukulia Bahati. Ametuchukulia Willy Paul. Ametuchukulia akina Bruce. Ametuchukulia ma DJ walikuwa serious na God. Na ondo wase walikuwa na influence generation. But mimi sikudanganyi, kazi ya Mungu jaisi mama. Kwa hii mkutano kunaweza inuka Bahati mwingine na Will Paul mwingine. Lakini hii time hata kuwa mtoto wa mama, hata kuwa mtoto wa baba. Na si ati na fry nikisema hivi. Ni juu wakati mti bigi imedunda, miti zile ndogo umia.